nyote siku ya leo. Asante kwa sababu ya yule yote ambaye anafuatilia. Na ningekuomba ya kwamba ukaweza kusubscribe ndipo ukaweza kuendelea kuona mfululizo huu wa maneno haya ambayo ni maono ambayo Mungu aliweza kunionyesha. Na Mungu akubariki ukiendelea kuwa nami. Na ningetaka tukaweza kurudi kidogo katika maono ambayo ni ya dunia. Nilipofunguliwa ile mlango katika hali ya dunia, niliona ya kwamba kuna simba mkubwa aliweza kutoka katika upande wa magharibi, akaweza kufuatilia kama amekimbia upande wa mashariki. Na pale katika upande wa mashariki kulikuwa na ng'ombe samba ambao walikuwa wamenona wanakula pale chini chini ya mlima hivi. Na yule simba akaweza kuanza kuwala wale ng'ombe. Lakini sisi watu ambao tulikuwa naona hayo, wale watu ambao walikuwa naona hayo, badala ya kwenda kusaidia ng'ombe, hawakuenda kusaidia ng'ombe, ila walitoroka kabisa katika upande wa mashariki, mashariki ya bahari. Na walipokimbia ukimbilia upande ule, ile kitu walikuta upande ule ni kwamba jua ilikuwa imewaka sana. Na ilikuwa imemaliza kila kitu ambacho kingekuwa kijani kibichi. Kila kitu kilikuwa kimekauka kabisa. Na hakukukua na maji, hakukukua na kila kitu. Na mito ilikuwa imekauka kabisa. Punde nikaona jua limekuwa nyekundu. Na sasa jua lile likachoma binadamu katika kiwango kikubwa sana. Likachoma vile ya kwamba kila mtu alikuwa anatoa guo na kutupa nje. Mtu anatoa guo zake zote za mwili na kuzitupa nje. Alafu nikaweza kuona wanyama wa porini na ndege wa angani wamepanga laini porini katika upande wa karibu na mito. Wanaangalia kama wamepanua midomo yao na ulimi zao zilikuwa zimetoka nje kwa sababu ya kiu. Mahali pale kila mnyama, kila ndege, kila kitu kilikuwa kinatazama mto. Ni mawe tu ilikuwa inaonekana, mawe ambayo ilikuwa mikavu. Katika upande wa binadamu nao nikaona viumbe sita ambazo zilikuwa na uso kama binadamu, lakini zilikuwa ni kama siko na pembe. Katika hali ya masikio yao juu kulikuwa na kitu kama pembe. Kwa hivyo wale ndio walikuwa wameshikilia tapu ya maji, alafu wakawa wameshikilia magunia na magunia ya Sirius. Binadamu wote ambao walikuwa wako uchi kwa sababu ya ile jua walikuwa wanawaomba ya kwamba wapatie hata ikawa tone ya chakula hizo ambazo zilikuwa vitu kama ngano na vitu kama mahindi. Na lakini wale walikuwa wanapea tu wale ambao walikuwa wanawaita bwana zao, wanawaita kama miungu zao, wale ambao walikuwa wanaambiwa sasa wainamie. Wakiinamiwa mtu anashukuriwa hatua moja ya nini, alafu anateremshia binadamu. Sasa wale binadamu walikuwa kwenye shida, walikuwa kwenye shida kubwa ya njaa na kuuguzwa na jua ambayo ilikuwa imewaka sana na ilikuwa inatoa matone. Kama umeshaenda bahari ambapo kuna chomelewa na moto ya stima, unaona ile miale inatoka kwa ile moto ambayo inachoma. Hiyo miale, jua ilikuwa inatupa hiyo miale katika ulimwengu. Ilikuwa hali ambayo ni ya kufadhaisha sana, ilikuwa hali ambayo ilikuwa ya huzuni sana, ambayo binadamu wa ulimwengu walikuwa wanapitia. Nikaona ya kwamba wale ambao hawakuweza kuinamia vile wale viumbe, ama watu wale walikuwa wanaonekana kama watu lakini sio watu kabisa. Nyuso zao ndio zilikuwa za watu, lakini miguu ilikuwa inaonekana kama ya mnyama. Wale ambao hawakukubali kuwainamia waliweza kukosa kitu ya kukula,
walikuwa waliweza kukosa hata matumaini ya maisha, lakini ile kitu ambayo sikuona wakikufa. Niliona tu wakiwa katika hali ya mateso makubwa, walikuwa tu bado wako katika hali ya upungufu wa matumaini kabisa. Nyuso sao sikawa nyuso zenye huzuni sana. Tutaendelea kuona vile hapa, tutaendelea kueleza vile hayo maono ya ulimwengu yalikuwa katika sehemu hiyo ingine. Bwana awabariki sana.